Ngoja niongee na huyo fundi. Gari lina misi. Ile namba yake ni ngapi? Ai huyu hapa. Samueli. Jamani, samani, nimetumia nani simu ya Rozi hapa. Wewe si ndio fundi na mtengenezaji wa gari? Mbona hii gari toka amenipakiza kule anasema kabla ya sensa aichange huko akuchemshi. Anasema kabla ya sensa sijui. Kwenye pampu, haivuti fuel, ndio kila siku tatizo hilo jamani. Sasa mwezi wa sita umemtengenezea hiyo carburetor sensor. Mwezi wa tisa umetengeneza carburetor sensor. Mwezi wa 12 carburetor sensor. Tunaenda Januari tete tuhangaiki yake carburetor sensor tu. Sisi kila tukija kwako tatizo ni carburetor sensor. Gari ndio nimepewa rifki. Huyu dada kila ananisaidia. Kama yeye hawezi kujielezea, mimi magari nayajua. Mimi nayajua magari. Asi ananunua magari ukubwani. Sisi mimi nayajua magari. Mimi watu kanisumbua kwenye maswala ya magari. Ninajua. Kama swala ni carburetor sensor, si ungebadilisha. Kwa hiyo kila siku wewe unategemea kula hela za carburetor sensor za huyu mama kwa ajili ya nini? Samweli, turumiane jamani. Tuangaike na mafundi wa shule, tuje tuangaike mafundi wa ujenzi, tuangaike na mafundi wa magari. Nye, kwe, kila saa, kwe, tulia. Nafunga mwenyewe.